Mana ni yarikumbwira ingorane itama y'umuti y'ukuntu twokira kuri Mungu hangenambia tatizo pasipo kunipa dawa kisi ya kupona magonjwa. Nza gutanga doze zibiri. Ndapana doze mbili. Nasanze uzikoresheje. Nilikuta ukizitumikisha. Zishobora gutanga resulta ningoga. Zinaweza zikapana resulta haraka. Kandi hiyo resulta. Tena hiyo resulta. Igahinduka inyishu vyihuta ku buzima bwawe. Inageuka jibu haraka kwa maisha yako. Ihinduka inyishu yihuta ku buzima bwawe. Inageuka jibu haraka kwa maisha yako. Abandi ba diamond. Yengine mapepo. Bihishije ngaho. Wanajificha hapo hapo. Bihishije ngaho. Wanajificha hapo. Bagaprofita situation. Wanaprofita nyakati fulani. Ariko tumaze gutaura situation. Lakini tunapoelewa hivyo, tutegerezwa kuronka solution. Tunapaswa kupata jibu. Galabashete. Zende kriya mosha. Zindre gosha talabria. Rede kremos. Galagarama zombria ka. Aliyo n'abapfakazi. Kuna hata wajane. Aliyo n'abapfakazi. Kuna wajane. Afuma arari inzara indwi yose. Afasali alale njaa wiki nzima. Ako asaba amafaranga. Pale akomba pesa. Wavukanye n'umugabo wiwe. Ndugu yake ya mume wake. Kuko yigeze kujayo. Kwa maana aliwahi kwenda yeye. Uyo munarambira kugira ngo ndaguha amafaranga. Uyo mtu akamwambia ili nikupe pesa. Amafaranga aragoye. Pesa siko nguvu. Wewe nawe ufisi cyo utanga. Wewe hauna cha kupana hapa. Yarakomeretse. Ameumia. Kuburyo abonye umuntu wese amwemereye amafaranga. Mpaka nyakati anapoona mtu wote anamkubalia pesa. Njo banaume ati na bahunga ba. Hapa kinipa hela tu. Ahama ya mafaranga gusa. Basi. Ayo naba mama bakomeretse babwira abakobwa babo. Kuna hata wa mama waliumia wanaambia wabiti wao. Umukobwa mbwiye mama. Binti anambia mama. Ndi muri relation. Niko mu relation. Mungu dukundana. Kijana tunapendana. We kula tu. We ija gusa. Na yeye atakukula. Na wala kurja. Mama. Alimkula sangapi? Yani sangapi none? Yarakomeretse uwo mama. Uyo mama ameumia. Yarakomeretse. Ameumia. But today. Ariko uno musi. I say today. Navuze kandi uno musi. I say today. Navuze kandi uno musi. Turatabagwa dutabare n'abandi in the name of Jesus. Tusaidiwa tusaidie na wengine. Wasutsa amavuta ku mutwe. Aliyenitia mafuta kichwani. Igikombe kiraseseka. Kikombe kikamiminika. Natanga igice cy'inyishu. Apani jibu kipande. Atanga inyishu y'umusesekara. Anapana jibu ya kueneza. Kugira ngo n'abakwegereye. Ili data wale wakukusogelea. Amavuta abisukeko. Mafuta ya wamiminikie. Umuco ubisukeko. Imihezagiro ibisukeko. Today is your day. Unamusi. Siku ya leo. Unamusi wawe. Siku yako. Zala brahashe ndelebuya. Sekea. Zindre huzia. Meshake ngwini. Meshake njo. Uyu muvye dukomera Imana amashiko. Uyu mzee tupigie Mungu makofi kwa ajili yake. Uyu niwe muhungu wanje afite imyaka mike dusenga. Uyu ndo kijana wangu ana miaka midogo kuliko wengine. Ndavya turagutyo kugira ngo ube indi myaka mingi. Nafikiri hivyo ili aweze kuishi nyingine miaka mingi. Umuvye yakuriye muhishenge. Amekomalia mkanisa. Arakomerekera. Akaumilia uko. Uburyo yatinya no kuja gusenga. Mpaka alikuwa anaokopa hata kwenda kuomba. Ariko yari kugumana ubwoba. Lakini angebakia na uoga. Ni yari kuronga solution. Hangeweza kupata jibu. Rimwe mwemu yera amutera intege. Nyakati moja Roho Mtakatifu akamtia nguvu. Yuko azanga. Ya kuwa kuje hapa. Twatugikora mu Kigobe. Tulikuwa tunatumikia Kigobe. Yagenda umugongo washikanga. Alikuwa anatembea mgongo huko. Umusi wa mbere dutanguye. Siku ya kwanza tulianza kanisa. Nari nicaye nga. Nilikuwa na keti hapo. Ameketi nyuma yangu. Prophetical word iruru. Ijambo ry'ubuvugishwa likashuka. Ndamubwira ukuntu bamukoreye. Nikamwambia gisi walimtumikia eko. Kuva uwo munsi. Toka hiyo siku abaye muzima. Akarudi nyuma amekuwa mzima. Ariko yari yanse kuja mu mashenge. Lakini alikuwa alikata kwenda makanisa. Niumba yuko ibikomere. Tunasikia kwamba vidonda bishoboye gutuma umuntu ahusha umugisha vinaweza vikasababisha mtu anakosa baraka kwenye iko. Kubera ko yibajije yuko baje ba. Amejifikiri kuwa hawa watu bameze nk'ababa. Ndio kama wale wengine. Uzikwari abakristo basengera munsi y'ibiti. Wewe unajua kwamba kuna walokole wanaombea chini ya viti. Uzikwari abakristo basengera mu mazi wao. Kuna hata wakristo wanaombea manyumba yao. Baranse kuja muri. Wamekataa kabisa kwenda kanisani. Kugira ngo nibakunda Yesu. Wewe unadhani hawampendi Yesu? Ibikomere. Vidonda. Uyu mutamba. Uyu mzee. Uyu musi nyene. Siku hiyo hiyo. We yakize. Yalipona. Yari le 30. Ilikuwa tarehe 30 abamurozi. Wenye walimroga. Kuviyo tari. Toka hiyo tarehe. Ntibarasohoka. Hawajaongeza kutoka ndani ya nyumba. Kuviyo tariki umwaka uheze. Toka hiyo tarehe ya mwaka jana. Tweli twagira anniversaire y'umwaka w'ishengero. Si tukifanya anniversaire ya kanisa. Bo bazagize anniversaire yo gukubitwa kubera ko bacokoje Meshake. Watakuwa walifanya anniversaire ya kupigika maana walimchokoza Meshake. Turagukunda Meshake. Tunakupenda Meshake. Umugabo asigaye asengera abadavyara bakavyara. Huyu mzee anakuwa naombea wenye kutokuzaa wanazaa. Ambwira ngo muzee.
Ananiambia mtaa. Ubu nasengeye bane nasengeye Hivi bane. nimeombea wanne. Akachandungikira ma message na mazina. Ananitumia ma message na majina. Waseme eko. Sasa kuna telefoni. Ananipigia tena. Bose basa. Wote walibeba mimba. Akisaka terme avuga ke. Iko na katerme kazuri. Ndamya mutama ni gute. Naambia mzee ni aje? Hari ya ni gute. Kule ni aje? Ngo afsaga shomere ku ushobozi. Aseme wako na krize ya uwezo. Ndawicha. Ndo kaketi. Halabramande lebruya haza. Amen. Ndabaheza genda. Na wabariki kwa jina la Yesu. Ndabaheza genda nemo. Na wabariki kwa jina la Yesu. Tune twokira gute. Tunaweza tukapona aje? Turabe kuno twokira. Tutizame gisi ya kupona. Luka 6. Luka 6. 37 à 38. Luka 6:37 na 38. Uyu niwo muti ngomba gutanga. Hii ndio dawa nataka nipane. Nawo muti wa mbere ufasha gukira ibikomere. Na ndo dawa ya kwanza inasaidia kupona. 37 inasema 37 ivuga ngo kandi tena nimugahinyurire mu mitima yanyu. Musihukumu. Urumva ivyo bintu? Unasikia hivyo Ni bintu bibera mu mitima. Ni vitu vinakuya ndani ya roho. Luka 6:37. Lucas. Ni bintu bibera mu mitima. Ni kitu kinakuya ndani ya roho. Ni unagutwengera mu maso. Ni mtu anakuchekea macho. Ariko mu mutima yashavu. Lakini rohoni anaumia. Ariko Yesu aravuze. Lakini Yesu anasema nimugahinyurire mu mitima yanyu. Musihukumu. Bisigura ngo inamaanisha arakubujije, anakukataza gucira umuntu urubanza mu mutima, kuhukumu mtu ndani ya roho. Umuntu yakomeretse, mtu ambaye aliumia, yama aca imanza zo mu mutima, anakuwa anahukumu kila nyakati kwenye roho. Kitu chote anachokiona kwa sababu kimegusa kwenye kidonda chake, ule ile maumivu anapita nazitupa kwa wengine. Ndio wale na bonyene. Basi kuna Wakristo hivi. Hadi si alia Wakristo muri no mimi. Acha bana. Kasha. Ni mafente tu. Na mafente gusa. Niko bavuga. Ndogisi wanasema yarakomeretse, ameumia, ariko na Musa arakiza. Lakini siku ya leo anapona. Namwe mukazohinyugwa, nanyi mtahukumiwa. Yesu nawe atangiye kukwereka. Yesu anaanza kukuonesha uko uri kuracira abandi imanza zo mu mutima, uko unahukumu wengine kwenye roho yako, uri kurikwegera imanza nawe, uko unajikokotea kuhukumiwa pia, kugira ngo nkiri bikomere, ili nipone vidonda. Ngomba kumenya yuko napaswa kujua kwamba ninagira uwo nkomerekeje, nikikuwa na yule ambaye naumiza, bamejeje kurema nanje kindi gikomere, takuwa na maliza kuumba na mimi kingine kidonda, kugira ngo nkiri gikomere, ili nipone kidonda. Bisaba yuko nirinda, inaniomba nijilinde gukomeretsa abandi kubera ko nakomeretse, kulumiza wengine kwa maana nimeumia, kuko niyo banyirira mu mitima, kwa maana nyakati napo wahukumu kwenye roho, nawe bizokuberuko, nawe pia vitakuwea hivyo. Hari inyungu nyinshi, kuna faida nyingi sasa yo kutanyinyurira abantu mu mitima, ya kuto kuhukumu watu katika kugira ngo nakunyinyurire mitima, ili nao pia wasikuhukumu kwenye roho zao. Adutangiye gukira. Hapa tunaanza. Akona kamere gafashe mu. Ako nika kwanza kanasaidia. Yakurikira. Chakufuata. Kandi nimugatsindishe namwe mukazosindishwa. Musipatilize nanyi mtapatilizwa. Usihukumu mwenzako, using'ang'anie mwenzako, ati nufate tano umuntu mugenzawe. Unamwambia hivi, umubwira ngo sinjo wale nabo nyene, na wewe watakwambiaga hivi, nabo bazokubwira sinjo wale nabo nyene. Kala mazotra. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Tukoze mwami Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bisigura ngo ukumufata, inamaanisha kisi unavyomchukulia niko na uzofatwa, ndivyo na wewe utachukuliwa. Ukumufata, kisi unavyomchukua, niko na uzofatwa, ndivyo na wewe utachukuliwa. Inyungu yawe rero, faida kwako sasa ni kumkamata vizuri, kugira ngo azogufate neza, ili aweze kukukamata pia vizuri, ni kumkamata vizuri, kugira ngo ili azogufate neza, naye pia kukamate vizuri. ukubafata niko uzofatwa, unavyowachukulia ndivyo na wewe utakavyochukuliwa. Mubohore namwe muzobohorwa. Deliver them, you'll be delivered. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Imagine kuvuga ko dufise capacity yo kubohora abantu. Mungu anamaliza kutuambia kwamba tuna uwezo wa kufungua wengine. Nimba umuntu ashoboye kubohora uwundi, kama mtu anaweza kufungua mwingine, ashobora no kuboha uwundi, anaweza pia kufunga mwingine.
abantu bakomeretse, watu ambao waliumia, kesho usanga baboha abandi mu mitima. Mara moja nakutana wanafunga wengine. Kuna watu wameumizwa fasi fulani, ariko bariko baraboha korale kudatera imbere, lakini wako wanafunga kwaya kutokusonga mbele. Yigeze gukomereka ahantu yatanze amafaranga barayajya. Yigeze gukomereka aho yatanze amafaranga bakayajya. Aliwahi kuumia nafasi alipana pesa wakazikula. Ananirwa gutanga amafaranga muri kora. Vinamshinda kupana pesa kwenye kwaya kwa sababu ya yale alimtokea. Kandi alikuwa anayatanga. Tena angekuwa anazitoa. Walikuwa baiteje gukora album. Wanamaliza kufanya album. Ni gikomere kiko gikwegera abantu. Ni kidonda kiko kinakokotea wengine. Kiranaboshe. Kinamfunga. Ariko ijambo rirambye. Lakini neno linamwambia. Mubohore kugira ngo muboho. Eti achieni ili nanyi muachiliwe. Oh, Jesus, I love you. Yesu ndagukunda. Jesus, I love you. Yesu ndagukunda. Jesus, I love you. Yesu ndagukunda. Hallelujah. Amen. Mazada la blua. Mutange namwe muzohabwa. Toweni nanyi mtapewa. Uruva kajaka. Unasikia koka kitu? Umuntu yakomerekezwe nabo yahaye. Mtu ambaye ameumizwa na wale walimpa. Yaracitse udatanga. Alikuwa ule mwenye atowi. Abaye udatanga. Akiwa mwenye kutokutoa. Ajeje kugara umuryango wo kuronka. Anamaliza kufunga mlango wa kupokea. Igikomere cyarakuze, kidonda kimekoma, kigeza ahantu kimuzibirira umugisha, kinafika nyakati kinamziwia baraka, kugira ngo ukiri bikomere, ili upone vidonda. Utegerezwa gutahura aya majambo, unapaswa kuelewa haya maneno. Ibyo ugirira abandi, vile ambavyo unatendewa nivyo nawe uzogirirwa, hivyo na wewe utatendewa. Arivyo wakorewe, kuna vitu umefanyiwa, usikubali yuko kunu wababajwe, kisi uliumizwa, ubabaza abandi, uliumize wengine.